huo huo, familia ya bwana na Bi Sumari walikuwa wakimpokea mtoto wao wa kike, Nancy Sumari. Utoto wangu mimi ninavyokumbuka ulikuwa wenye furaha sana. Sisi tumekulia shambani. Ni maisha ambayo yalikuwa yamejaa michezo, furaha, you know, akili za kitoto. Nakumbuka kuna mama, sasa hivi ni marehemu, alikuwa jirani yetu. Alikuwa na mti ambao una mapera na mti mwingine wa maembe, yani vitu vingi. Kwa hiyo siku hiyo tukakusanyika watoto wa mtaani kwetu, tukaamua kwamba, na mimi nilikuwa kati ya vinara hao, tukaamua kwamba tunaingia shambani kwa yule mama na tunafanya kama kukusanya matunda bila kumuomba ruhusa. Maskini wa Mungu pengine alikuwa ameweka mradi wake, yani labda wa biashara, lakini tena ndo kama nilivyosema akili za kitoto. Kwa hiyo nilikuwa kati ya watoto ambao walifanikiwa kuiba mapera mengi, lakini bahati mbaya nikaanguka kwenye mti. Nakumbuka nilitenguka mguu, si mkono, something like that. Maisha yangu yalibadilika sana baada ya kutangazwa Miss Tanzania, kwa sababu nchi nzima ilikuwa tayari imeshanifahamu mimi ni nani. Kwa hiyo ndani ya usiku mmoja nilikuwa nimetoka kuwa na uwezo wa kuenda sehemu yote au kufanya kitu chochote mwenyewe bila mtu yote kunifahamu, na kuingia kwenye maisha au ulimwengu wa kufahamika kila unapoenda, au jina lako unapolitamka. Mtu anaweza asikujue wewe ni nani, lakini akilisikia jina lako analifahamu. Kwa hiyo maisha yalibadilika sana in that sense. Lakini tofauti ni hapo, sikuwa naona mabadiliko sana kiasi hicho, kwa sababu nilikuwa nimezungukwa na familia ambayo ni kubwa. Na kwa kiasi kikubwa sana familia yangu ilibakia ile ile kabla ya Miss Tanzania na baada ya Miss Tanzania. Kwa hiyo sikuwa naona utofauti sana, tofauti na hiyo tu ya kufahamika au jina kufahamika zaidi. Tulikuwa tumefurahia sana. Yeye hakutegemea. Sisi wenyewe tulikuwa it was a shock to everyone, lakini it was a very good and happy moment. Yeye kama yeye hakubadilika eti kwamba akaanza sijui kuwa na kiburi na nini, hapana. Alibaki kuwa Nancy ambaye sisi tunamfahamu. Yeah. Jambo ambalo lilikuwa linanisikitisha zaidi kwenye safari ya Miss Tanzania ilikuwa ni magazeti ya udaku. Ni mafanikio makubwa sana upande wake, inaonyesha ni jinsi ni mtu aina gani na uwezo gani na ameweka historia katika taifa letu hadi leo. Na ni kitu cha, of course, DCFE, but you know, it is what it is. Ningekuwa naruhusiwa, I would have asked her to marry me again, and I feel like that every day. Siku ya furaha zaidi kwenye maisha yangu ni siku ya kwanza nimemwona mtoto wangu kwa macho. Nilikuwa sielewi, watu wanasema nalia kwa furaha mpaka ambapo nilimuona, alafu nilikuwa sielewi kwa nini machozi yanatoka, lakini nilikuwa nimefurahi sana. Nafikiri uandishi wa kitabu changu mimi ndio umezaa vitu vingi sana ambavyo ninavifanya sasa hivi kwa watoto. Miradi yote ambayo ninaiendesha kwa watoto kwa usawa huu imetokana na mimi kuchapisha kitabu. Kwa sababu baada ya kuchapisha kile kitabu nikawa nazunguka mashule kuanza kusoma vitabu na watoto. Kwa hiyo nikawa nagawa kitabu changu bure kwa shule ambazo hazina maktaba, na nikawa naanzisha pia programu za watoto kuanza kusoma vitabu. Na kwa kutokana na hilo nikawa nimegundua kuna changamoto nyingi sana kwenye elimu, ndio nikaamua kuanzisha Jenga Hub. Sasa hivi ninaendesha mradi ambao unawasaidia watoto kwenye mafunzo ya TEHAMA, unaitwa Jenga Hub. Jenga Hub ni taasisi iliyo kwa ajili ya mtoto wa Kitanzania ambaye hana fursa au hana nafasi ya kushiriki masomo ya TEHAMA.